mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59. Naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana unatembea na hao. Hawajui hii mlima. Walimezaliwa juzi. Wengine ni watoto ya Sererak. Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshi. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is a mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima Yesu kwenda kutafuta wewe Nairobi wanakugojea. Mpaka ufi? Ama utuma? Wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi. Wanabomolewa kama wanyama. Tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini. Kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi ligadi kashagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi. Nikamuuliza rais unanijua vizuri. Mimi. Nikasimamie watu wabomolewe. And let me tell you. Mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti ukitubana condolence watu wanasema isisomwe. Sasa huko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are burdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. Murake da ginya wetia githa kame. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Na ndio nikamuuliza rais wakati huo, nikamuuliza rais, sisi tulisema mambo ya mama mboga. Saku hizi hakuna mtu anamtaja. Mambo ya boda boda hakuna mtu anataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Mungo chini ama mungo juu? That is issue. Those were the issues. Those are the issues I was telling the president. Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. We promised them a lot of things, but we are doing the exact opposite. Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa and extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama. But I was just being truthful. I spoke about all those things because I'm a truthful person. Na ndio nimerifaa president kwa hiyo verse of the Bible. And you shall know the truth and the truth shall set you free. Nimeona pale hebu anaingilia kijana anaitwa Mkunji. Ati anayambiwa ati alileta watu ya kupiga kelele. Sasa nauliza na Wakristo wa hebu walikuwa wapi? People are living in denial, cheating the president. No, they're just lying to him. Nimeona governor hapo hebu anasomea watu wa hebu kama watoto. Ati kwa sababu wameongea what they feel from their heart. Wewe governor, heshimu watu wa hebu. Let people express themselves. There is a freedom of expression. Sasa nimeona jana wanataka kuingilia huyu Nyuto ati ndio alileta watu pale kwa mazishi. Because people are living in denial. Instead of saying your condolence message, haitakikani hapa. So there is a problem. Find out what is the problem. Kuja Murang'a uulize iko shida gani. Si ndio? Lakini sasa kuingilia huyu Nyuto ati alileta watu, amelete nani? You know the culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Ati pale Embu walikuwa wanasema ati mimi ndio nilete hiyo watu.
Mimi hata walininyima kiti pale kwa jukwaa nikaenda kukaa na raia. Nikitajwa hema karibu inapasuka. Anasema ati nimeleta hiyo watu. Sasa you know people leaders wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli. Na ndio walikuwa hanitaki. Nikamwambia ground imeanza kuharibika, watu wanalalamika mambo ya kodi, watu wamelalamika juu ya hii, makanisa yanaingiliwa, imetulidanganya kanisa, tumetoa hii uongo, watu ya housing, mambo ya housing watu hawataki, watu wanataka wajengewe barabara, wekewe stima na maji, mtu alijengea nyumba yake. Those things I was telling the president the truth. But leaders wako pale around him, psychophants, wanamdanganya rais. A man who was popular hapa kwa mlima. Popularity yake iko juu ama iko chini sahi? Iko chini ama iko juu? Because people are lying to the president. Instead of just being forthright and telling him there is a problem. This mountain is unsettled. Kenya is unsettled. Find out what is the problem. They are just cheating him. That people are being mobilized. That watu napewa pesa. Lakini uzuri ya hii uongo, siku yake tu ni chache. Uongo naendelea kidogo kidogo, unakuja kukutana na ukweli pahali nafika. So sisi, viongozi muendelea kusaidia wananchi, continue speaking for these people, mutetere aduaya na mumarilie. Toru matiri na mudu wako matetera. Nituareka na mudhidi kuku na ni joka nilie mesiji na tokoria. Ule tuka uga ajano waline wawu. Tuareka na ajira dino niyo. Udine kwekane. And let me say, this mountain, next year, the political movement that will start in this mountain, 2-2 will look like